Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya Oba Media Tech. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutoa privacy lock. Kama ulikuwa umelock simu yako au ilikuwa imelokiwa, unataka kuiondoa, ukiingia kwenye SMS inaweka pini, ukitoka ukiingia kwenye file hapa inaweka pini. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuondoa. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Tunaenda kutumia kodi ambayo ni nyota leli 12345. Alafu tunabonyeza alama ya leli. Baada ya hapo itatuletea haya maneno, tutakwenda kupiga yes. Baada ya hapo tutasubiri. Tutakwenda kujiwasha. Baada ya hapo tutakwenda kuingia tena kwenye SMS, itakuwa tayari imeshatoka. Tutakwenda kwenye file hapa, itaruhusu manake tayari imeshatoka. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante.